Yesu wakolwe. Sitarize machiro msena, na umanya siku ya niwala sani okuzani. Mara ya kwanza alifanikiwa, shihari ya pili. Yes! Awafanikiwi, watafanamu kanikiwi. Yes! Awafanikiwe, shihari ya pili. Huyu ni wako Nabii Mlangoni, Blessed Apostle Javan Mazera, wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Napatikana pale maeneo ya Mshomoroni, Junda Ngombeni, Kidagaya, Mombasa, Kenya. Wakazi wa Mazeras, Mariakani, Kwale na maeneo ya Kilifi pamoja na viungo vyake ikiwemo Miritini. Basi nina habari njema kwako ya kwamba tutakuwa na mkutano mkubwa wa injili hapa Mazeras, barabara kuelekea pipeline. Kuna shule hapo inaitwa Amani Junior Academy. Basi tutakuwa na mkutano wa siku nne kuanzia tarehe 11 hadi 14 saa 11 za jioni siku zote. Tena itakuwa na ibada ya one on one, moja kwa moja pale ofisini, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 Jumamosi na Alhamisi. Wewe ambaye unasumbuka na shida ya kuumwa na tumbo, ni kichwa, ni visirani, ni mikosi, ni laana, kuumwa na tumbo, ni laana ya ukoo, ni roho madeni, ni ukosefu wa kazi, ni shida ya ndoa au mahusiano, basi usile tena wala usihangaike, kwani Nabii Mlangoni atakuwa mji wa Mazeras. Basi wewe ambaye una mahitaji mbalimbali utaweza kuomba pamoja nawe. Nambari zile unazotazama katika runinga yako, hizo ndizo utafikia nazo. Andika jina lako, mahitaji yako, waitwa nani na watoka wapi, kisha nitaweza kuomba nawe. Nikisema lisilowezekana kwa madamu, kwa Mungu linawezekana. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Nakuombea sana, nakujali na ninakupenda. I salute you in the name of Jesus. Shalom. Tengeza njirazo mapema, ukarithi uzima wa milele. Kaumanya siku ya niwala saa, ndio kuta Yesu. Kaumanya siku ya niwala saa.